kichwa cha kababa mwenye maziwa, hatumtaki baba mwenye matiti makavu. Sasa na hapa tutanyonya manake tumeanza na tutashiba, si ni hivyo? Sasa na nataka kuwapa siri. Sawa wapwani wenzangu, sisi tusiwe watu wa kuongozwa na mtu mmoja. Wewe ukikosa uongozi watafuta sababu za kupenya. Oh, rekebisheni katiba, tukarekebisha ili tupate mwanya. Ulipokosa, oh, rekebisheni katiba ili nipate mwanya. Mko tayari? Hebu nionyesheni kwa mikono kwa masema mmekataa. Mikono juu tuone. Basi Mungu amewaona. Ikaja BBI mkaipitisha, Mungu ni shahidi. Ndugu zangu, wacha niwaambie, sisi tukiwa kama wapwani tumezoea ikifika wakati wa siasa tunatumiwa kisiasa. Lakini ukweli ni kwamba huu ndio wakati mwafaka sisi kama wapwani ya kuona ni nani anayetupenda na ni nani adui yetu. Ndugu zangu, nataka kumwambia mbunge wenu ya kwamba akufaaye kwa dhiki ndiye nani? Ndiye rafiki. Na leo tuko hapa kina mama kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tumeweza kuwasaidia kina mama katika yale maisha ambayo tuko nayo. Tunajua maisha ya leo ni magumu na yanahitaji kushirikiana kusaidiana. Namshukuru sana naibu rais kwa kuacha kazi yake huko sehemu zingine na akasema nitakuja Kinango nisaidie kina mama wa Kinango. Mimi naibu rais nataka kuhakikishie hawa wananchi, tutasimama na wewe, tutakusaidia ufanye kazi yako vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda 2022 tutakuwa na wewe, tutasimama na wewe usiku na mchana mpaka upate kile kitu unachotaka. Ni hapo au si hapo? Sisi watu wa pwani tumezoea kutumiwa sana, kutumiwa kwa njia ya kuambiwa nendeni barabara hii, nendeni barabara hii. Lakini sisi twasema tumechoka na tumechoka kuwa katika upinzani miaka nenda miaka rudi. Na sisi wapwani, safari hii serikali ikiundwa ni lazima na sisi tuwe ndani ya serikali ya Kenya, tupeleke Kenya pamoja. Nasema haya kwa ajili kama wengine wanafikiria upinzani ni raha, hata wao safari hii pia waende kwa upinzani, sisi tunataka kuwa kwa serikali. Kwa ajili tumechoka maneno ya kuambiwa mara fanya haya mara fanya yale. Juzi tumekuwa huko Tana River kukagua miradi ya serikali, na jana tulikuwa Kilifi na leo tuko Kwale. Kwa hivyo tuko katika msafara ya kazi. Si yule anakufa kwa dhiki ndio rafiki, si ndio? Sisi wapwani tusitumiwe wakati ya siasa. Tunataka yule anatufaa ndio tusimame na yeye, si kweli? Sisi Kenya tuko na kaunti 47. Lakini leo mheshimiwa naibu wa rais katika ratiba yake ya kuwa busy, lakini ameweza kuja kuwatembelea wananchi paka hapa. Ni jambo zuri ama si jambo zuri? Ni rero ama si rero? Mimi ningesingezungumza siasa, lakini kumalizia, Waswahili wanasema msafiri ndiye wapi? Aliye bandarini, si ndio? Kabisa. Na chanda chema uvisho pete. Mimi pamoja na viongozi wetu ambao ni wakati wa pwani tumeamua tutaenda safari moja na mheshimiwa rais, kwa sababu leo amekuja mtambo hajakuja, si ndio? Wakati mwingine mkimwalika atakuja ama hatakuja. Sametuonesha ishara. Na ikifika 2022 tutampa mkono hapa, tutampa mkono. Mtamunga ama mtamunga? Kwa ishara mkono tu, nani anasimama na William Samoei Ruto? Na kama kawaida mimi usema ya kwamba tufanye kazi na watu ambao wanataka kufanya kazi. Watu ambao wako na story tuwaache na story zao, si ndio? Tuko pamoja. Wamama oye! Wamama oye! Sitasema mengi, nasema Mungu awabariki na tuzidi kushikamana hadi safari ya mwisho. Asanteni.